بسم الله وامدنا للوطن رب بفاتحة الكتاب من الردى والناس بالفلاته من امام الغدر يا رب بالاخلاص الدمير من بغى وثبت يد من كدر مدرا بالناس الجد فكفرنا تفرعن الله ينصر كسر من صبر ان رايت مكر قريش كيف بعدها ولم ترى ويل لكل فتى مكر والعصر ان الكب قد الحكم ماذا خيرت الطريق لا خطر ما العاديات الجد تنجي مثلكم قد زرت اقدامكم الى المفر فالله لم يكن الذين بغوا كمن في ليله القدر تجود عفر نودي أجبت قراءة لا مستبشرة والتين الصبح الانشراق لقد صفر قم في الضحى والليل وبكم مضى وانشروا عقيق الدم في جنح سار وادر على الشمس تشرق بعدما غبت على بلدي من الجور اعتكر والفجر غشت العيون تقشعت صبي فاذا تارك البشر ظهر نادى بحي لبروج سابقتي انا انشقاق القلب من قفر ورهيم مطرفين الكيل اطبي فتار الكبر وتكبير في وادي السقر وبيقف ورهيم كفكر ابوك كما كفيت وكيف تنكفكان وكا من كان من كلك تكر كر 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 في قبل تتاك مشكشكة نكالوك لذلك فما بك فكافة قربة وياك قبا كان ما إياك قبل الفلك وقف بالله ولي وقف بالله نسوف بالله سبا خبر بك هدي نسوف خبر بك بالذنوب بادي خذ المصيرة وقف الله والله في المؤمنة التالة قنا الله قوي نزيزة فسكفكم الله اسمع ليم فالله خير حفظه ورحمة الرحيم ونزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة المؤمنين ولذي الظالمين إلى أخسار اللهم يا كافي يا شافي يا موافي شمار دنا لا هذا جول شمار دنا اللهم شمار دنا اللهم يا كافي يا شافي يا موافي شمار دنا اللهم كافي يا شافي شمار دنا بيقن نزول من القرآن ما هو الشفاء ورحمة المؤمنين الذي بالظالمين إلى أخسار برحمتك يا رحمة الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا كافي الشافي الموافي اللهم يا كافي الشافي الموافي اللهم يا كافي الشافي الموافي اشف مريضنا الله يا كريم أنت تعلم سر مريضنا فاشفنا أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا مرضا أدعوك بأسمائك كلها يا الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحان الله شفيع ودر عنيني
دواني سيسي وقف لك اوفيسيني باش يا شفيق ان شاء الله تندي وندا كنا نقوم مجينه جمال جمال ان شاء الله مين عندك عفانا شكرا شكرا ماما جي شكرا شكرا يا ربي كيف ان شاء الله ان شاء الله ها ان شاء الله Mafaida, umemkuta wapi huyu? Umemkuta sokoni. Kwenye takataka. Ngoja ni mwandalie maji ya kukoge kwanza, maana kina ona kachafuka sana. Basi inshallah. Mwandalie. Oya. Hapa jelo, jelo. Yaani kama una jelo, mia zenu kwenu sio hapa. Kata basi anakata. Hii hapa nakata, nitolee tatu. Nitolee tatu. Mtoto wa mama, mtoto Sharubalo. Chafui! Moja. Zidishi. Angalizia ndani tatu yako. Tatu hii hapo umeiona. Wewe unajua mtoto mnaongea sana, unajua mnazingua, unajua tumetulia tuna mambo yetu mnatupigia pigia kelele, unajua mizigo gharama, unajua hii washikaji unajua. Basi mwanangu tulia. Oya sikilizeni mwanangu unajua nini mwanangu? Na lost nipigeni buku nikaongeze kimoja tu basi. Wewe maji na nakupela tu mbele yako. Hapana ugomvi bwana siku nitazikamata mimi wenyewe mtambua. Ah Barindi ameisha. Amekata. Barindi ameisha mwanangu Barindi. Na bwege mwanangu unga ta uwezi toa kei mwanangu toa kei unga siwezi kwa na ubeba mgongoni bwege nini tena mmoja mwanangu mimi ndo maindiki kamona kitaa unapenda sana vya watu tunia mtoto mtoto kei mwanangu sigara si upande na hela yako unashikilia panda hiyo hapo unaona ndivyo mwanangu imeria sumu Sabrina unahitaji mcheze ule mchezo wapangu na kili kwete hivyo mchezo unaujua unatafuta kulia wewe ah bwana mimi naenda zangu kucheza kacheze Mimi nahitaji kucheza huo mchezo. Dani, mchezeshe tuchukue mwanangu sunajua mimi natoa nigembe. Peka fresh parodi. Sogea huko mwanajeshi, bwana sogea huko. Sogea bwege, unakaa kama maisha unajua. Alafu kama haya maisha, watu wanataka hela unarekeleta kulempa. Ehe, unamaanisha nini? Mtolee hiyo hapo. Barindi, fanikani. Wanangu, ngoja mtoto niki. Unakudai njoo bwana. Kwa nini mama hizo mwege mtaka tunapata elfu sabini vua bwana. Bwana hiyo mwege. Bwana hiyo mwege. Bwana kabasi vua wewe. Mtaka tunapata elfu sabini. Acha show bwana. Bwana anangu sikilizeni wambie. Oya sikiliza. Balaa yu hapo. Balaa wanangu. Wanapoka makamanda bwana sakeko. Toto mzuri unakuja kijueni. Sema mbele huko. Wanangu tulianzishani maboya wakija kama kawa. Dada mmesahau kitu chenu hicho? Tunanilia tu hapa su. Achia! Tutakufuru nini kusikia kama bwana? Tutakufuru kwa nini? Kwa nini? Wakata fasta hapo mtoto uje bakuja langu kuonishia kila siku. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum ina maana gani? Wa alaykum salaam. Ramadhani. Wewe ni miongoni kwa wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia. Kwa hiyo haipasi kufanya vitu kama hivi. Chizeni ujue. Mimi mwenyewe na roho safi na haki kamanda Mungu mwenyewe ananipigia respect nasikia. Usiniambie chochote imetoka kumtoa mtu mate. Katakata nini ujue. Unajua Mwenyezi Mungu ametuhalalisha kutafuta riziki zetu katika njia iliyokuwa halali. Lakini njia mnayotumia nyie katika kuitafuta riziki si katika njia ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nyie mnapeleka tu. Tembeni mabwege nye, tembeni nyinyi. Hapo wa mtoto ndizi nyama ujua nitakuja ukaa. Nisa jembe langu.
Ujua napo linatoa damu ujua elo sio enshu mwanangu ujua elitoa ipande. Sasa ulikuwa natakanya, ulikuwa natakanya mwege tulia. Basi baridi. Ulikuwa natakanya. Baridi jembe langu mimbo na amani. Shio wangu kwa hali naona bora turudi nyumbani. Manake si katika hali nzuri ya kutembea. Inshallah basi tutaonana inshallah. Allah shio wangu tutaonana. Karibu. Asante za hapa. Nzuri za utokako. Safi. Karibu. Asante asante. Karibu. Asante asante nashukuru. Karibu hapo. Asante. Leti habari. Ndio nimekuja kupitia. Haya inshallah. Subiri nianike. Twende. Sawa inshallah. Na uja pati upoishia? Upoishia jamu. Akikataa itabidi nirudi. Hei. Salamu alaikum meongu. Salamu, umeshindaje. Meongu niwie radhi. Nimesahau kukuambia kama na leo pia natoka kwenda kunyang'ania dini. Ah, basi ina shaka inshallah kheri. Sababu jambo la kheri hilo. Asante mimi wangu nashukuru. Mwenyezi Mungu afanye niwe pesa inshallah. Nimekupa ruhusa nikwambie. Inshallah. Yaani hiki ndio ninachompendea mume wangu. Amekubali. Hana matatizo. Alhamdulillah tunashukuru. Jambo la heri. Jambo la heri mtu aweze akakataa ila ni kumpa tu taarifa. Ingekuwa jambo la balaa labda unaenda kucheza ngoma, unaenda kwenye mashele ya ajabu, lazima tu mume angekataa. Lakini jambo la heri, lazima tu akubali. Tumshukuru Mungu. Alhamdulillah. La bila alamu. Mashaallah. Zoko mtokako. Salama. Umependeza mashallah. Asante bwana. Sasa hukti, sisi ndo walinganiaji wa dini, tunatembelea nyumba hadi nyumba ili kuhamasisha dini wa Islamu wenzetu.